gal gal. I make a gal gal. I make a gal gal. Nikifika any party, kila mtu anajua juu mimi. Mimi. Nikajua namulika jeshi yangu inang'aa kama ua. Mademo akituona wanataka kutujua. Jabila tunawashika design ya kuwa ua. Sijekubali kwenda party nikiwa kuwa kuwa. Delata nitafute nikinyesha kwa nambua. Duba mika nikifika kajaba tunakachambua. Tunashika whole night bila hata kutambua. Na morning tunaamka tuna